Ani muda mrefu kweli nimemtuma mtoto. Yaani basi anacheza na wenzio huko. Ah! Mtoto mwingine hapa. Shida kweli. Ndugu yangu. Ah! Pia wana ndugu yangu. Vipi tu mtoto? Wema. Wema kabisa kaka. Karibu karibu. Oo. Ah. Ya. Ulipotoka? Yaani ukiona mtu mzima anahangaika ujue kweli. Baba, ni hapa tunda ili hapa nishanunua. Tamwi, ni kwa nini? Chakula nani?